Mimi naitwa Reverend Adam Haj Muhammad Adam. Mimi nimeitwa after my grandfather. Ndo nimeitwa. Mara nyingi ukisikia Haj wa Somali ni title, si jina. Mimi naitwa Adam, babangu Muhammad, babu yangu Adam. Lakini sote tumeenda hija. So mimi naitwa Adam Haj. Yani ni title, nimeenda hija. Babangu hija ni Mecca. Nimeenda kule kutembelea Mecca na kila kitu. Mecca ni nani sasa? Mecca ni Saudia. Kila Muislamu Mecca. Yeah, Mecca ni Saudia. Yeah, kila Muislamu huwa ana vitu vitano lazima afanye kabla hajakufa. Na moja hapo ni kwenda Mecca. Kwa hivyo mimi nimeenda 5 times. In fact nimesoma Medina University, pale ambapo Uislamu umeanza na pale ambapo Prophet Muhammad amezikwa. Ndio nimesomea hapo. So mimi ni Haj, babangu ni Haj, babu yangu ni Haj. So ukisikia Adam Haj si jina, ni Adam ndo jina. Muhammad Adam. Lakini kwa sababu ile title imezoeleka Adam Haj Muhammad. Watu wengi wameizoea hivyo. Ninamshukuru Mungu sana. Mimi kwetu ni Kismayo. Kismayo. Very famous. Kule kubaya tunao pale ambapo meli zote zinatekwa. Ndo nyumbani. Ndo nimezaliwa pale. Ndo nyumbani. Hapo ndo nyumbani nimezaliwa. Ndio uteka. Si watu wateka. Mimi nimeokoka. Lakini kule ndo nyumbani. Kabla hujaokoka. Hata kabla sijaokoka sijafanya hiyo. Mimi ni msomi. Ama scholar. Na wengi wananijua hivyo. For your information, Kenya ikipitia katiba mpya, new constitution, kadhi courts walikuwa wanataka kuingiza kwenye katiba, if you remember. Kukawa na no na yes. Mimi ndo nilipelekwa kwa President Kibaki kwenda kuongea faida ya kadhi courts ndani ya katiba. Amos wako akiwa Attorney General. So I'm a constitutional lawyer. Ni msomi. What have you done in terms of usomi wako? Tunaenda huko sasa. Mimi ni mtoto kwanza wa Haji Muhammad. Babangu alikuwa mwanajeshi na alipanda cheo nyingi sana katika jeshi. Na ni familia ya watu wakuu kule. Sisi Somali tuna clanism. Hii vita unasikia kila siku wanapigana. Sisi sote ni wa Somali lakini tuna clanism. Tunapigana kwa ukoo. Ni kama Wakikuyu wa Kiambu, wa Nyeri, wa nini wapigane. Lakini wote si ni Wakikuyu. Hivyo sasa we have what we call clanism, not tribalism. Kwa sababu sote tumetoka kutoka kwa tribe moja. So mimi ndo mtoto wa kwanza wa Haji Muhammad. Na babangu alikaa miaka 7 bila ya kupata mtoto. Maajabu hiyo. Kwa hivyo akaenda hija, akamwambia Allah akiwa kule ya kwamba nikipata mtoto nitakupa. Kwa hivyo mwaka unaofuatia ndo mimi nilizaliwa, Adam. Nikazaliwa na mama Halima. For your information, it's very funny. Mamangu amenizaa akiwa na 14 years. 14 only. Aliolewa akiwa na 9 years. Kwetu kama umesoma history na ndo watu wanapigania paka saizi, watu wanatabia kuoa watoto. So mara nyingi nikiwa chuo university, mamangu akinitembelea watu wanafikiria ni sister yangu amekuja kunitembelea. Na ni mama amekuja kunitembelea kwa sababu hatujapishana sana. Lakini wanapenda kuzaa. Sijajua hiyo paka leo ni hivyo tu. Wa Somali unakuta mtu kwa sababu ana ng'ombe 1000 anaenda kuchukua mtoto wa 13 years. Ipo hiyo kitu na kuna NGOs nyingi zinapinga. Hata hapa Kenya kuna NGOs nyingi zinapinga. Lakini ndo mtoto wa kwanza, familia ina watoto 7. Kwa sababu mimi nilikuwa nishapeanwa. Nilipofikisha 8 years nikapelekwa madrasa. Madrasa ni shule ambayo unaenda na hauruhusiwi kurudi nyumbani paka umalize chuo. Kwa hivyo mimi nikasoma Kamal. Miaka ngapi? Miaka ya kwanza ilikuwa 8. Kutoka huko miaka ngapi? Nimetoka huko, nimekutana na babangu nikiwa na miaka 21. Ni kusoma tu. Hakuna kazi nyingine, ni kusoma. Kwa hivyo nikaenda Yemen, Aden, capital city ya Yemen inaitwa Aden, kwenda kusoma. Nikarudi nyumbani nikiwa ninaenda sasa Beirut kwenda university, ndo nikakutana na baba. Wanakuacha kabisa, unalelewa katika dini na katika masomo peke yake. Na nimesoma chini ya scholars. Baada ya kuwa unasoma unapelekwa chini ya scholars. Ukisikia Paulo anasema nimesoma chini ya mtu fulani, huwa ni scholars. Mimi nimesoma chini ya kina Sharif Muhammad bin Said al-Bidh. Sharif Muhammad babu yake ni Prophet Muhammad. Yani nimekaa chini ya mjukuu wa Prophet Muhammad. Kwa hivyo kama ni Uislamu uniambii chochote. Nimesoma chini ya Ahmad Badawi Jamalul Layl, ambaye babu yake ndo ameleta dini ya Kiislamu East Africa mzima. Aliingililia Lamu. So mambo ya dini ninaijua upside down. Kwa hivyo nikasoma, nikaenda Medina University, nikasoma. Nikarudi nikawa kadhi katika mji wetu.
Tena tuna kitu inaitwa kama Supreme Court. Kwa hivyo kuna koti za chini ambazo za chini, ikishindikana inapelekwa koti ya juu. Ukishindwa kesi ama unataka kuappeal, ndio sisi tulikuwa pale. Ndio nikaendelea na kazi yangu, na 1997 kitambo vita ikaanza, nchi ikawa si nzuri. Vita vilianza vibaya. Al-Shabaab hawakuanza vibaya, walianza vizuri. Al-Shabaab maana yake ni vijana, ni youth. Walianza vizuri, wakaharibika. Walikuwa na nia yao ilikuwa kueneza dini, wakachukuliwa na wanasiasa. Sasa ikawa ni kutetea Uislamu na kupiga mabomu na kila kitu. Unaona sasa. Na unajua tofauti ya Yesu Kristo na dini zingine ni kwamba Yesu Kristo anakutetea. Dini zingine unatetea Mungu wako. Mungu wetu anakuambia vita si vyangu, si vyako, ni vyangu, mimi ndo napigana. Yeah. Lakini dini nyingine Mungu wao hawezi pigana, inabidi wao mpiganie. Hiyo ndo the biggest difference. Mimi waambia watu kuna different tatu kati ya Ukristo na dini zingine. Different ya kwanza, walioleta dini zote wamekufa na wamezikwa. Na paka leo kaburi yao iko. Yesu Kristo alifufuka. Different ya pili, dini zote zinatafuta njia. Yesu amesema mimi ndiyo njia. Dini zingine zote zilipokuja zilisema hivi ndivyo asemavyo Bwana. Hivi ndivyo asemavyo Bwana. Yesu alipokuja hakusema hivi ndivyo asemavyo Bwana. Alisema amini amini na waambieni. Yaani yeye ndo mwenyewe. So there is that big difference. Na akanitokea 1997 msikitini. Mwezi wa Ramadhani nilikuwa na swali. Tena katika tahajjud nikiwa na swali. Akatokea. Alipotokea ilitokea kama mwangaza. Akaniambia Adam Haji, innani uhibbuk. Aliniongelesha Kiarabu kwa sababu mimi naongea fluently Kiarabu. Nikastuka nikafikiria ni babangu. Kwa sababu baba, innani uhibbuk, yani mimi nakupenda. Nikastuka sana, nikashangaa ni nini tena, nikafikiria ni baba. Mimi ni mtoto wa mama sana, niko karibu na mama. Kwa hivyo nikachukua gari yangu nikakimbia nyumbani si mbali na msikiti wangu. Mimi binafsi nina msikiti 7. Mamangu binafsi ana msikiti 12. Babangu binafsi ana msikiti 21. Msikiti ni kama biashara hivi. Anajenga, anapeana. So zinakuwa zako lakini umepeana binafsi. Unaona? Ana benefit aje? Hakuna, umemtumikia tu Mungu. Kama saizi mfano tangu niokoke paka sasa ninang'ang'ana kwa Mungu, nimejenga makanisa 7. Peke yangu bila ya kusaidiwa. Hasa umasaini. Wow. Naenda pahali ninapata pesa 200,000 nina invest. Kwa sababu gani? Sisi tupo kumtumikia Mungu, si Mungu kututumikia. Wakristo wengi wanapenda Mungu awatumikie. Ndio maana leo ukitaka watu waje kanisani, usiwahi ambia watu njoni niwafundishe kumwabudu Mungu. Hawatakuja. Usiwahi ambia watu njoni niwafundishe kumtolea Mungu. Hawatakuja. Lakini waambie vipofu watapona, viwete watapona, magari watakuja hivi. Yaani sisi tumezoea ni Mungu atupe, lakini sisi tusimpe Mungu. Lakini Mungu pia anaangalia sisi pia tunajitolea kiasi gani kwake. Kwa hivyo nilikuwa msikitini kwangu, ndio hiyo kanitokea. Mimi 1997 nikanitokea, nikamwambia mama, nikarudi tena hija kwenda kutoa, tukifikiria ni nini, kwa sababu Somalia ndio nchi ya pekee hakuna Ukristo. Hakuna kabisa Ukristo. 1998 mwezi wa pili tarehe 6 Ijumaa nikaokoka msikitini kwangu. Kwa peke yako? Watu walikuwa wamejaa hivi Ijumaa. Nimeswalisha Ijumaa. Baada ya swala nikaambia watu mimi nimeamua kumfuata Yesu Kristo. Zile risasi zilikuwa pale. Unajua anything to do with Christianity? Nothing. Nimekutana tu na Yesu. Kwetu hakuna, wala sijawahi kukutana na Mkristo maisha yangu. Ni Yesu amenitokea 7 times. Lakini ushaisikia Christianity? Hakuna. Ninajua tu Kristo ni kitu mbaya, ukipata ua. Ndio kitu pekee nilikuwa najua. Hakuna na kitu kingine nilikuwa najua. Yesu ulikuwa unamjua? Paka baada ya kunitokea ndo nilianza kumjua. Alinitokea 7 times. Tazieleza baadaye nikizihitaji, but kutoka 1997 mpaka 1998 7 times nikahakikisha huyu ndio mtu ambaye ninajua atanipeleka mbinguni. Na hii dunia ni kupita njia. Ukishajua hii ndio njia ya mbingu, fata. Hii ingine ni maua tu. Tutazikwa. Ukishajua hii ndio njia ya future yangu, ifate. Na mimi nikajua hii ndio future yangu. Nikajua nikieleza wa Somalia hawatanielewa. Nikaamua kuokoka. Si kuokoka kumfuata Yesu wakati hata alikuwa siku kuokoka. Kwa msikiti niliamua nitangaze, kwa sababu nilisikia Yesu akiniambia siku moja, ukinionea haya nitakuonea haya. Nikasema nitaitangaza msikitini.
Na ujua wakati huo, wakati mimi naokoka hakukuwa na Al-Shabaab, ilikuwa na ICU, Islamic Court Union. Al-Shabaab wanakupiga risasi, Islamic Court Union hawakupiga risasi, wanakushika, wanakukata mkono, wanakufungia. Kesho yake wanakuja, wanakata mkono mwingine, yani wanakuua polepole, si kwa risasi. Na nilijua wataniua polepole, lakini nikakiri, nisimuonee Yesu haya.